Hii ni Tanganyika TV na Tanganyika FM. Jina langu ni Erasto Mashauri. Karibu. Ikiwa leo tunataka tuangazie kuhusu kurudi DR Congo kwa Joseph Kabila. Kuna maana gani wakati huu wa machafuko nchini humo? Tanganyika FM Radio. Kwa pamoja tukupashe. Rais huyo wa zamani wa DR Congo Joseph Kabila ameahidi kurejea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kutokuwepo kwa miaka miwili. Kurejea kwa bwana Kabila kutakuwa na maana gani katika eneo hilo lililokumbwa na vita, ambapo waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wameteka eneo la mashariki ya nchi lenye utajiri wa madini na kuwalazimisha maelfu ya watu kuyahama makazi yao. Kabila alikuwa rais mwaka 2001 na kukaa madarakani kwa takriban miaka 20. Muhula wake wa pili na wa mwisho wa kikatiba ulimalizika Disemba 2016, lakini alikataa kuondoka na kusababisha maandamano mabaya. Alifanikiwa kusalia madarakani kwa takriban miaka miwili zaidi na hatimaye akakubali kuondoka madarakani mnamo mwaka 2018 kufuatia uchaguzi mwezi Disemba. Januari 2019 alikabidhi madaraka kwa mrithi wake Felix Tshisekedi. Mwaka 2023 aliondoka DRC. Msemaji wake Barbara Nzimbe amerudi kusema aliondoka kwa sababu za kitaaluma. Hata hivyo, Joseph Hamondi kutoka taasisi ya kupambana na misimamo mikali ya IDOF amesema maisha ya kisiasa ya Kabila hayakuwa imara kama angesalia DRC. Hivyo kuondoka kwake kulikuwa kwa mkakati. Akiiga mfano wa baba yake Laurent Kabila alikwenda nje ya Kongo. Nadhani aliondoka DRC katika juhudi za kuendeleza maisha yake ya kisiasa kwa njia nyingine. Kabila anasema alikuwa akijishughulisha na programu za masomo katika chuo kikuu cha Johannesburg nchini Afrika ya Kusini. Januari 2024, tasnifu yake ya udaktari kuhusu uhusiano wa kisiasa na Afrika na Marekani, China na Urusi iliidhinishwa katika chuo kikuu cha Johannesburg. Wakati akiwa nje ya nchi, Kabila pia alitembelea nchi nyingine kadhaa za Afrika, ikiwa ni pamoja na Ethiopia ambako alikutana na viongozi wa upinzani Moise Katumbi na Claude Lubaya mjini Addis Ababa, na Namibia ambako alihudhuria mazishi ya rais wa kwanza wa Namibia Sam Nujoma. Mwishoni mwa mwaka 2021, M23 ilianza kuibuka tena na iliendelea kusonga mbele kimkakati na kupata kasi zaidi mwaka 2023 na mwaka 2024. Mapema mwaka huu wa 2025, waasi wa M23 walisonga mbele na kuchukua udhibiti wa miji miwili muhimu, Goma na Bukavu, ambapo takriban watu 8,500 wameuawa tangu mapigano yalipoongezeka mwezi Januari, kulingana na serikali ya Kongo. Kulingana na shirika la UN, wa Kongo milioni 5.6 ni wakimbizi wa ndani DRC na zaidi ya watu milioni 4 wanatoka katika majimbo ya mashariki ya Kivu Kusini, Kivu Kaskazini na Ituri. Disemba mwaka jana 2024, mazungumzo ya amani yaliyosimamiwa na Angola yalivunjika baada ya Rwanda kuitaka serikali ya DRC kuzungumza moja kwa moja na kundi la M23. Licha ya shinikizo la kimataifa kuongezeka, viongozi mjini Kinshasa walikataa kuwa na mazungumzo ya moja kwa moja na waasi hao. Katika mahojiano na shirika la BBC, waziri mkuu wa DRC Judith Suminwa alisema serikali yake inataka kufanya mazungumzo na nchi jirani ya Rwanda ambayo inaituhumu kuunga mkono M23. Mwezi Machi, Rais Felix Tshisekedi na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame walitoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano mashariki mwa Kongo baada ya kufanya mazungumzo ya moja kwa moja nchini Qatar. Kwa nini Kabila anarudi Kongo? Katika taarifa yake, Joseph Kabila alisema kurejea kwake kumechochewa na nia ya kusaidia kutatua mzozo unaozidi kuwa mbaya wa kitaasisi na kiusalama nchini DRC. Pia aliliambia jarida la lugha ya Kifaransa kuwa anataka kuchukua jukumu la kutafuta suluhu baada ya miaka 6 ya kuwa nje na mwaka mmoja uhamishoni. Lakini kuna uvumi kwamba ana nia nyingine. Tshisekedi amemshutumu Kabila hadharani
kwa kuunga mkono waasi wa M23 na Alliance Fleuve Congo, muungano wa waasi ambao M23 ni sehemu yake. Kabila amekanusha tuhuma hili. Benny Ladley, mwanauchumi na mhadhiri wa maendeleo ya kimataifa katika chuo kikuu cha Bath, ameliambia shirika la BBC kwamba Kabila ana uhusiano na waasi. Baadhi ya wachambuzi wanasema kiongozi wa IFC Colonel Nangaa, aliyekuwa mkuu wa zamani wa tume ya uchaguzi chini ya Kabila na mshirika wa karibu wa Kabila, huenda linamaanisha Kabila anahusika na uasi. Kurejea kwa Kabila hakika kuna utata, na viongozi wa Kinshasa hawaoni kwamba hilo ni jambo zuri. Waziri wa mambo ya nje Therese Kayikwamba alisema serikali ya Kongo haihitaji kuhusika kwa Kabila katika kutatua mzozo wa kiusalama katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Kulingana na Joseph Hamondi, anasema kurejea kwa Kabila kuna uwezekano wa kuleta amani mashariki mwa DRC, ikizingatiwa kwamba bado ni maarufu katika baadhi ya maeneo ya nchi hiyo, lakini pia kunaweza kuzidisha mzozo wa kisiasa nchini humo. Naamini ana uwezo wa kuleta makubaliano ya amani na M23 ikiwa anataka kufanya hivyo. Ingawa nadhani analiona swala la M23 kama fursa kwake kujiimarisha ndani ya siasa za DRC kwa kiwango cha juu. Ladrey anakubali kwamba Kabila ana uzito wa kutosha wa kisiasa na uwezo wa kusaidia kuleta mazungumzo kati ya serikali na waasi. Kabila amekuwa mkosoaji mkubwa wa Tshisekedi tangu alipoondoka madarakani. Hivyo haijulikani ni jinsi gani Tshisekedi atakuwa tayari kuhudhuria mazungumzo yoyote yanayopatanishwa na Kabila. Na katika hatua nyingine, Umoja wa Mataifa umesema maelfu ya watoto wameripotiwa kufanyiwa ukatili wa kingono katika miezi miwili ya mwanzo wa mwaka 2025 katika maeneo yenye migogoro mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF, James Elder, amesema kiwango cha unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya watoto ni kikubwa mno na ametaka hatua za haraka zichukuliwe. Ripoti za awali zinaonyesha kuwa 35% hadi 45% ya watoto ni wahanga wa ubakaji katika matukio 10,000 ya unyanyasaji wa kijinsia yaliyoripotiwa katika miezi ya Januari na Februari mwaka 2025. Msemaji huyo wa UNICEF, James Elder, aliwaambia waandishi wa habari wa mjini Geneva alipozungumza nao kutoka Goma kwamba kulingana na takwimu za awali, mtoto mmoja alibakwa kila baada ya nusu saa na kwamba unyanyasaji huo ulitokea zaidi wakati wa vita vya 2025 huko mashariki mwa DRC. Mgogoro huo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umesababisha vifo vya maelfu ya watu na wengine wengi wamelazimika kuyakimbia makazi yao na kuacha watoto wakiwa hatarini zaidi kukabiliwa na matendo ya ukatili wa kijinsia yaliyokithiri ambayo yameshamiri katika eneo hilo kwa miaka mingi sasa. Elda amesema unyanyasaji wa kingono unatumika kama silaha ya vita na pia ni mbinu ya makusudi ya ugaidi inayoharibu familia na jamii kwa ujumla. Amesisitiza kwamba idadi ya kutisha ya matukio hayo ya unyanyasaji wa kijinsia kwa kiwango kikubwa ndio chanzo cha hofu, kunyanyapaa na ukosefu wa usalama miongoni mwa watu wa mashariki mwa Kongo, ambapo amesema linalohitajika na kuchukuliwa hatua za haraka na za pamoja za kukabiliana na ukatili huo. Msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF, James Elder, ametoa wito wa kuanzishwa juhudi za ziada za kuhakikisha upatikanaji wa huduma zinazowalenga waathirika na njia salama zitakazowezesha waathirika kuripoti unyanyasaji bila uoga na walionusurika waone kuwa ulimwengu unasimama pamoja nao na sio kuwageuka. Vile ametilia maanani kwamba wahalifu lazima wafikishwe mbele ya vyombo vya sheria. Katika miezi ya hivi karibuni, mvutano umeongezeka katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambalo limekumbwa na migogoro kwa miongo kadhaa kutokana na kusonga mbele kwa kundi la M23 ambalo kwa mujibu wa jumuiya ya kimataifa linaungwa mkono na Rwanda, ingawa nchi hiyo inakanusha vikali tuhuma hizo. Na huo ndio mwisho wa habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa Tanganyika TV na Tanganyika FM. Mimi ni Erasto Mashauri. Kwa habari zaidi endelea kukaa karibu nasi kwenye kurasa zetu za Facebook, tupate kama Tanganyika TV,
lakini pia hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Tanganyika TV ili uwe karibu na habari zetu zote za kila siku. Tanganyika FM Radio. Kwa pamoja tukupashe. Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndio mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, ewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote. Karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea, kwa sababu tuna wafanyakazi na madirector wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design. Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.